sio ni dhambi. Kama wewe unajipenda sana kuliko Mungu, wewe mwenyewe ujipende, hiyo ni dhambi. Yeah. Wewe unapenda kitu fulani, hata waweza penda Biblia sana kuliko Mungu, hiyo ni dhambi. Kwa sababu Mungu hataki kitu chochote ambacho kinakuja mbele yake. Yaani kitu chochote unaweka mbele ya Mungu ni dhambi. Unasikia watu wanasema tu nalala na Biblia nisiote, sijui. Unasikia watu kama hao. Basi ina maana huyu imani yake iko kwa ile Biblia. Haiko kwa Mungu. Unanielewa? So kama imani yako iko kwa kitu kingine, hiyo ni dhambi. Na ndio Yesu akasema, mtu yote ambaye atatenda dhambi moja tu basi yeye anaenda motoni. Sasa utasemaje wewe hujatenda dhambi? Sasa hapo ndo shida, kwa sababu kila kitu duniani ni dhambi. Sasa ndo Yesu akafanya hivi, akaangalia kona, hawa watu wote wametenda dhambi, hakuna mtu ambaye anasema yani. Sasa wote wataenda jehanamu ama kutenda vipi? Akasema, ni nani naweza nikatuma akakuja hapa duniani akuje kukomboa hawa watu kuwaondoa kwa dhambi? Akaangalia ni malaika fulani, hapana. Ni nani hapana, kwa sababu utakatifu wa Mungu uko juu sana, ni kama yani klasi ya Mungu iko juu sana, hakuna mtu hata malaika anaweza fikia ambaye anaweza kuja waambie yeah. Hivi ndo ni kama yani umetengeneza nyumba yako ni safi kama pamba. Kuna vile unatengeneza nyumba yako hadi bibi yako haezi elewa bila ambaye wewe unataka. Elewa? Ni kama kuna vile unapenda rungi yako hivi style fulani. Uweze hata kumwongelesha kwa sababu wewe unajua mtu wangu naielewa vile mimi nataka. Sasa Mungu angetumana ilibidi yeye mwenyewe akuja atufanyishe nini? Atuoshe zile nguo zetu chafu, dhambi zile zetu atuondole yeye mwenyewe. Alafu aseme haya nishaosha basi ndio hii. Nimeanika pale. Mtu yote anataka kuja kwangu aende kwa ile jezi ya. Lakini watu wanasema Mungu wetu tulia, mimi naweza kujifunia au kando yangu nikukua kwa pesa tu unajifunia nini? Wewe kuna kitu kwa nafanya. Tunafanya haziwezi hapa kufurahisha. Ni kama mtoto mdogo ame chafua nguo ya white kwa matope alafu anamwambia baba nitafua nikuje, tunamwambia achana na hiyo, shika hii nimesha tayarisha. Juu hii hapo tofue siku wiki nzima haitakuwa. Sasa sisi tukijaribu kufikia Mungu kupitia matendo yetu mazuri, eti nimeacha kuchonga, nimeacha kudanganya, nimeacha kufanya nini nikuje, basi huo ni uongo. Yeye anasema ukishakubali yeye ndio pekee yake anaweza kukuchange na ukubali uelewe kwa nini alikuja kwa hii dunia, na uelewe na ukubalie na uweke kwa roho yako kweli yenyewe singeweza kujiokoa yeye ameniokoa, basi yeye immediately anakuokoa. Na thibitisho kuokolewa ni kupatia Roho Mtakatifu. Sasa huu Roho Mtakatifu ni kama maji. Ukiwa uko na shida ya kidneys ya kunywa pombe sana alafu uanze kunywa maji sana, zile kidneys zako zaanza kupona, sio zinaanza kupona. Sasa Holy Spirit kufanya kazi kama ile maji inakuosha, unaanza kupata tabia zingine ulikuwa nazo zimekutoka. Unaanza kupata nilikuwa napenda kudanganya, spirit na unakudanganya ina maana sana. Nilikuwa napenda kushinda naibia watu, sisikii kuibia watu leo. Sasa yeye anaanza kukuosha yeye mwenyewe. Ni wanda alisema kuja venye huko. Acha nikuambie, unaweza huko kwa leo uishi ukichonga tu ndio. Kwa sababu kuamini ushaamini. Lakini reason hautaweza kuendelea kufanya mambo mabaya ni kwa sababu Holy Spirit naye akikuja anaanza kusafisha. Baadaye unaanza kuelewa haya kwa maisha tofauti. Na kama sisi, mimi nilikuwa mtu nilikuwa nafanya vitu nyingi mbaya. Mimi nilikuwa msee wa mambo uchafu zote daily. Nilikuwa mtu mwingine hata wazee ukiangalia wazo, ndio jamaa huyu. Lakini venye niliokoka, kwanza ilichukua muda. Karibu miezi karibu sita unapingana na unajua mwili wako umezoea style fulani kwenda daily uko pale unachafua daily niko basi kwa nalala kila siku. Lakini sasa unaanza kujielewa, unaanza kujiuliza sasa mambo ni gani haya, unaanza kujiuliza. By the time usonge unaanza kusikia roho yako inasongea upande fulani kuliko upande fulani. Marafiki sasa zingine unaanza kuona unaanza kupoteana juu tabia zako, starehe zako zimegeuka. Unakaa vile unaweza kuwa starehe yako ni kila Friday uende mahali fulani uchill na maboys ufanye hivi ufanye hivi. Sasa unajipata Friday ama Saturday kama leo unataka kwenda mahali usome Biblia mwaambie watu wengine unajua ni aje Yesu alifanya Yesu. Na si wewe unafanya, kwa sababu tunaambiwa tukishakuwa kiumbe kipya Yesu ako ndani yetu na ni yeye anafanya kazi.
yeye ndio ana operate sasa. Ni kama wewe umekuwa kwa robot flani. Ako ndani yako ana operate. Which is God who works in you. Ana work ndani yako. Sasa kuna vitu zinageuka. So watu wakikwambia eti oh sijui ufanye nini alafu ukuje, ah hiyo nao ina mambo. Ama sijui nunua nunua wokovu, sijui lipa pesa ngapi, sijui ufanye nini. Ah hizo ni maneno. Hao ni wafora tu. Awapora, hata kuibia, ununue mafuta, ununue maji, unuzue vitambara. Uzi. Kwani yeye mwenyewe, kwani Mungu alikuja kufanya biashara? Mambo yake. Mambo yake. Ununue vitambara. Bora huo. Sasa utanunua vitambara, Mungu ataka vitambara apeleke wapi? Anafanya kazi gani? Kwa vitambara na maji hapo. Maana ni pesa bado. Sasa si unaona. Sasa kama mambo ni ile dawa yake ni kazi. Kama mambo ni kutengeneza pesa, basi yeye ashapata.